Bwana kabwanguka ngoni malezia hale. Ukahale ayungu arumzate mungu swamaha anikwe mwana ya rolwa. Sio kuzikwaze? Yoni mwa umanege na bakumi na mitano. Ah ndeze kumazimoma. Kana mkazi mama. Amtwe kufara. Angaleta faru. Wewe ni mwana wa maha 12. Wa mloza mru wa mami kwa mitano. Yusawa ni kaurege kabwa ya mwana mami lau. Unikamuse wa mami kwa minyomba kiyo mdu. Ya wonga mreje. Bekwa tu hazima. Falsafa ya kibini. Banamba ni taskumu. Taskumu ya mbreida. Ulo utuli kwa mahaka. Ulo utuli kwa nyazo. Ulo utuli kwa fikra. Ulo utuli kwa sitaka. Ego to kayambu wa mami kwa mirandawa. Wa mami kwa mtani ya edalo la mnama na wa mahu kumena mine. Bango atasamiza kwa njao, eba ugeo ni kazi la isuisi la utudole grufe, utudole chola shafiti, Facebook, kana upeshe chila chagula, takimila, chagu dorenga, ya ule gato, ya ule ya mbengel, mzakati yao, utudole mani vesele, ya ule estabilite ekonomiki, gabo danganifu, wapayati, watumu, amjwe kafano, zaketi la mene, wanuwa dada, kemijatu pia mbao wabutalishi wanu watoto wala ngotwe na mnatuto kena wareke wana ne mzee udambwezi zili ambwezi zirabu kwa makomea uko amnikeli na liyani wana katumano kutumu kwa makomea amnikezi zirabu halengenda angalie bosi e bosi na wala watoto sawanaye wanuma valani wende wanuwezi e profeti wahule mvinyo wanuwezi wana ne bosi mzee wana titwa e bosi ya nasele mwanzo wa bure abange ka pasara siji sawa wakati ngo leri sinauto ni leo ni mahabu bangu dunga mwanaka sasa kanzo ni sika e mari e dola ya tendio makati ule ukatili ni mta arma e kote la fami kama ngo mwanzo wa kwanzi doktor ngo zio no ni maze kwa mjingo wa wao e maze kwa mjingo wa roka haina sawabi za mru ya tue ya tuje ya tuma 18 ulau haini ulau katili shaka tujua esha tungweza zifanyao ukanga wazee ko wajoo na kanga ngamisa mwana zo ulisa wazee ko kanga mwana ngamisa mwana uno ka eti bayo patani wajoo kwa hivyo au kazi tuambia hizo ule na mazina ongea hizo sabe si kazali ke presio sana kesto yana ho pastu kesto mwenye mahapa kwa ku inamna yo kama ndio ndiye wanaika kwa chati maha waje wazaya maana inamna ile ni e politiki ya kwa saruju wa imeta place ya utawa ni for lesson about strategy ya kwa saruju wa hansi ka ya wajua wanaika wazaya raho wakati wabidi wazaya ya wote kanza ni presi ni hutowe tuhuma yoyoka turumoma kwa sarushu kwa tina strategi ikawu wa yanti awungawu wa naikawu wa zaya hambani wa wadungi na hama mashi ya minuti hama kum suggestion in form pa seba ama ze shukurani sazi vishelo shaka ngarduzi di tasama au kayae nukta enu awashari antivanu zinoko mungimu chaha kabati mbili wakati kwa tauri kusama na hivyo wakali nisilele tengwe la bangwa na kabili likevanu chaha uliho wakati huo nusiku nga mtoka nusiku wa hazi wakati huo wakati kao tena wanungo muhazini wanungo wa hivareje shahata wala ikawa juhura kwa jahua unumjini hemna alita jahua hafanyishia itumiza wanduwa unuhamazi ungu bese kazi tufanyishia wanduwa wakawa haja waleje hivini kama kartao samaha kumbi wa Afrika lewe mwaginda kumdalipa sana na utaha tenu kutuwa inu irdire jesi wa uharuma umji unu siku joka munasa na wakatuka munasa iliwa washiniwa ili wendo rasi wa
C'est que ngavo trois écoles ils le complémentaire parce que base ils ont besoin pia wafanya c'est l'éducation c'est l'éducation les bases ikao les tartibishao namna ya hukuke oui namwa na jakanti vano basa comment ya bidia du comporte avec éducation yongani sao haruma ile nzadze et famille mzaya yo de première école. Ikao geringawe basique ya he e quotidien he mwana harumazina no weza mkonti wa shibinadamu haru haya ko hedi harumwe école publique kana ba école publique inda yo école ya he mzungu ikao aona ramere de pala shio nana hunu ramba wa no école moderne mais e kaze le kolize zombili zishindi ziforme mwana ngiyo sirukana ila violence ikao ngari juao au ngari yeshio lelo armée école armée et société que na hoja parce qu'avant que je connais ya jihunde haruma mva wa ukaila école il a place publique et le ya kenti ketsum ni kafuso wakati ya ke aliene ya fenongo tsondizo avo mes suggestions na je koi donner haruma par rapport les informations avant ja dono ya go c'est que en matière ya he et protection ya he mwana lelo do kali jukaya et mwana oka protéger les deux responsabilités partagées à la fois à Romain Zadi Mounyoumzane Mbaba Mondani, Yongé le CVO et 80%. Et puis, nos l'école, Karamado l'école, Hondo Chioni, Naïno l'école, Yahemzongo, il y renforce 10% car on vous connaît chez Armée Place Publique, Kana on influence. On va dans ces messages, c'est que Kavati Namna, Yau protégé et moi, Nayati Firoa, Aouyati Faramouton Dizo. Watunokana oana ngwambilo okweli railingo ona 3 ans 4 ans ukanga ku problem tsayino. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. La dna joko tokatiaba sabana kana basi les zango bitoka fundi ali mwana de 0 à 3 ans kable mwana katakunda mahabira ali rawani so rongo atamabira haina malizi to mkabala yanda la tujibali tokwes haya armoire une éducation surtout et développement psychomoteur ya hemana ikawe fundi tanzue do ya do ma chena ye mushili ya moriante ali ya éducation sociale autimi no kaya ekabu si amana silinde ko tuli la bomzaze e kaku jate semana obuteshe wa no binadamu abonge abonge ya mutena yote onya Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbu 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim. Ala fu dum su batfaruna bitu dafi hadisi. Kunda ba muzungu wa na to miso le tsugo lika. Likau hamba. Ala fu fundi wa kamtsa makama kamitse mwa namna shuli.
alafu mizi yabo wala masabaya sawa ni kweli ya tena wana wampia presque wana wabasainu inamluge na mbramba copain de classe ilito copain de classe de mwanza na wali kodi ikawaze kurisi njenda tukwesi za mavalani aba sayo de manara wona watoto wama kumena miranda kwa misiwane matoku watoto wama kumena mkutai awa kutuwa delio wa mwakula minoyo nasia de sekuru za valani haswa tana mtunde ima katele batutu kutufanya nunda sana ni za masiu gehi leona kutunga na leo sana ni za masiu nga wanukao kari kwa hivyo mbra watu ala kuyengo mbra mbani mulaoli poli sara sane hawa sulo hao saa sita baina ya mbra watu mbra mbani mtuwe fana ni valenda kata tilizi wakati wana wan Sindawa nwa nuvan. Sindawa wafanao na wan. Wafanao mbabi. Alafu yao. Optimis. Naku komandiri haraka. Kuhu wananga mwaniko na suha hiri. Namifia. Ikamono mnu. Amba mda wabo. Ndo ishi. Ndo batula. Nda. Okama da. Da wabo. Sushia. Alafu. Gono mdua. Apwe kofia. Umwa ngoma ngone si tuma benugo ti bawo wana bona namaki nikutsenda bala akoma kuma mze bala toaze la disisi la romnika mutwazi a telefone bos ni ve dublo valani e wan ama garia bala emnaria na mbaba jam kazakifu entu abidi mbaba dar mengisti abangu ilo siunga ngulo angilo tidi na bala mbaka toko misarongo chatoko maba Yo de namna zinguzi liwaba hayu wanawanu ngamwa biondoko nsi. Ikawo ono mramzo hukwe hamba mwana ya mewa umji havumba atola ho umji wono mshitati wamla abango mlaba abage sisi izo ni kumwambia hata ndoka mwasi ni ndongo za makama na ndoje ya shihali Eshi alibrado fanywa yo yo tula indi niza mafanko yeure mwagungu wandu anuriti wajo wasiri amzio yao enulo na swala ya tire na mzisi mazwa ndu ngozi ji wanu mtindo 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 amuga tindo la kauda wanika izungu yanga Nesu alale linu wilo Abige rijo handa Kaga jina maswala Nabieba anu Nana himlo iyo kaga jina maswala Na mje unu Kaga jina zohamba Harma silesu analini Namtengile unu zabi Nyi wazabi Watunga mbroma hiyo kamchisha ezi hadisi Yo Salamu aliku So mimi gabina shukada Ikawoni shukada lama angu Kali sini aku, cuma ni, nuan dua kerasan rush, lesir kai, hodi ho, paparihana, mdumduhas, au syadadi, hafanya kosa, cuma mana mtiti wa mahamidi, mendarif wan gure nezokaya, ewa miso akana mah. Abatangana neku asiswaho kuzimu enga nyina fikira ngabi ni wangu wa kurasaho homzungulio hanyu usuri masala hamanda alimu bena hanyu da nyine sirikali omuhanti wa wahe mruo eka hatulahu mchini hao habewa kuma gulani ilo desu ala la mwa desu ala la bibi yenye nyi kuwasaho eka mtima harume hafanya kosa Ikani tayari uchungula harumenga zija mumhadidi sasa sarali mwambio kaya ikurasa wana ikawo usaidia wende banu balu makafa wende wasaidie walaungwane makafa sha haudungana nasi amjumeshi Si wanu kao do rusuli anaweza ngozi inu vanunga ngari ngari banao zombo
abale suala embu mbaba ya gamisa mwana sio kwesi si ya nukandani adani wa vifanyi shihi izu na mzambuwa adani goparo e 1760 yani kumafukari mengo miranda rahe suala lejesha uwiza gulambi okaya inu 17 yota kutututa utekri e soneba nango tuamba unu mjini Mjini kulimbani Arma umraya wa mcheleni Mana kada takada angamiziwa Kada takada takada Razi jadiriba Ikao mtapile hena wanwana lapitali Kabla saa 24 Haukaya e jarahaila E kofuila E kaya damwilewu mkabla bala E vokaya tatavu Arma utafi Batusi hisi yanda umseru de kutu baparawo batusi hisi ekeke amela alikuwa zijua abunga mparo ezama ikanga si batima yanga ho ifadhi ngabo ho mana twa mtima ikanga zama zizi alafunga parawe avoka wa hawana ulo mahakama vitarike dosiye ulo mahakama wala alafuna mwanango da kwenye visti ula ze Zéarma pia za usema na wola na zirungone selu tekuna. Na skobe. Batusis atambwaje iya kwa sanruju. Emba walo niyo mwajwane sabamu. Watarisha. Bite na liyo uyauni ununwa hema na wola na mifata. Akatulanga rungo zeno wata. Umala zaenda. Akatulanga jasi agatuzewe dunia. Ukaya fulani, bin fulani. Wama fulani, aduhu mwana, sikafu mwe mwana. Swabe mahe mwana, shawe mfula na ula. Si mfungu wa ili ati suyendanga misama na ula, jango mtini mutebeo. Adiada gamize wangu tena, atale kukele picha suli hindi nilirunesa. Akatula, ikeda waisa njio, ula mahala kumahakama iho. Ilani sidratil muntaha ya hatu. Wakati lede sizwe njio na umahakama, Yonjo unai sunguha ikaja la hapo. Oui. Parce que quand tinajo kayamana elamne sharafe hati. Hana mbanga mizamana ya makume na minanusia e fardi makume prison ferme makume. Ya medara je dunia pia sabunu e sharia su kumwe mana zikao lazimu isho shikili mitama fukare. Yomugo ndumwe masafira tsaira iswe daula. Ya kuzudi zivi. Gubiamwa yambao ukoreksioneli ngo tunamba sheku iatika kama kama ya ukatili ima hakumi kana donjia za ima kama sha ele kumvela hamiri bwanwa mira nanti makatu mijini bosefu wa mji bosefu wa mraya bomana mwa mrani okane ndungu na gamisa mana dahoni emzate wa emana Ola, yanga misema na wangu. Ila azali ya lukongo nungu embramara wala ngutwela honi. He mwana ya katunga kandasa. Chama ya da. Ya kujere kafunga. Ehe. Ewa lelogo mtate waona. Emmeulona yanga misema na hawa. Mbisiriza bariri. Ya kujere kafunga. Ehe. Gema na wale umatoka ya mgu mzima. Tizaba bahamu. Apoe mila nati sheo. Ega mtuko tanganya mila nati mlaba mgu. Ya da mgu. Kamna uta chakanya mwazima, mwala vambri ya rwahi hitwa. Ya tuteta maa, ya mnikanipitabi. Izo ni suanda njuna nisiridawa. Ebo prefe, ebo mera, ebo shifu amji. Ega mchazamru, ega msiriyo sabariri. Ema kama ula hatu wafu. Shabumu na nabu na regezo manasahatu wa mimichi. Amtimizi ya wana nchakaya, gabumji. Boko wana amji kwa taka kwa tuswali. Woko kwa iswalda wale sesa amji. Ema na wana mjiwa uto nipigwa na ulele. Ema na uto mlaba. Na kukambo uto nyonege wangu. Dona mdona. Yone ziliyo. Yone ziliyo. Haina mdungu na kufungu. Gantua utimizi mambio kaya. Ushababi. Wama kumena mirandaru. Wama kumena fukaru kumena mirandaru. Unda maa kumena miraru. Gopulizo ino. Hale kwa tulu fungwa. Saba sengwa fungwa wako. Abungele kwa usuru. Kwa ubuwa ulo. Nilukunjo kwa upuwa hilo, tikaje lao mau, nisi ono mahakama hiyo. Wala, awzisa suwa lala habibi.
Thank you.